na hobi na hobi na nimekuita mara ngapi? Wacha kufanya kiki na mimi. Eti mnasema wewe na timu yako mfungue channel, mnafungulia channel. Hiyo mimi nimekataa. Hata Teba mwenyewe alisema ataka kunifungulia channel tufanye content. Wakati nilikuwa nateseka, alikuwa wapi? Aambie Wakenya ukweli kwamba mnataka kunitumia. Si ati mnataka kunisaidia, mnataka kunitumia. Wewe tafuta makoto kivyako. Mimi mwenyewe sasa mimi najielewa, niko na empire yangu inajiita Steve Sipo Boy. Wewe Opina, koma. Mimi usifanye club na mimi. Nitakuchapa kumbavu zako. Wewe acha club na mimi. Ati mnasema ati mnataka kunifungulia channel. Kama ni content, niko na channel yangu ambayo inaitwa Steve Sipo Boy 8. Kumbavu zako. Ina. Naje Steve? Ah, poa sana. Leo kwaje? Niko konyo sana. Na hizi msamiati zako natoanga wapi? Ah, simi ni mwenga. Mwenga lazima kuje na vitu unique. Unajua naangalia sasa hivi ndio mwenga babaki hapa nchini Kenya, ndio mwenga babaki. Mbona wengine walienda wapi? Ah, wengine waliingia mitini. mimi pekee ndio mabaki. So leo tukoangalia wapiga luku. Leo hujakuja na mtu nakubalisha wapiga luku. Hii ni jinika, hii ni ili kugani? Ah, ni style ya Steve Sipo Boy. Hakuna msanii yote mwenye asava hizi manguo. So leo tukiangalia kwa mitandao pale umewaka, umetoa tu chache za maneno pale kwenye Oga Obinna. Umemwambia asikutumie pia, na pia ukasema pia Trevor wali kitambo hawako na kutumia kwa na kusaidia time ulikuwa huna jina huko na virusi kalikali. Basa hii like jina yako imepanda juu, anataka kukusaidia sijua kufungulia YouTube channel. Mbona umetoa maneno kubwa? Kumbuka juzi upeleka msanii wako kwa Oga Obinna kumwambia anataka kuintroduce msanii wako. Then pia ukafanya show na yeye. But Said mbona mambo yamegeuka kidogo? Sijui muhenga unarudi kwa maneno yako kidogo mpaka mafupa kwa mafuta kwa wachupa. Okay, si kati Obinna rafiki yangu. Lakini anafaa kujua kwamba kila mtu pia akona haki ya kujieleza. Yeye mwenyewe alikuwa amesema ati anafungulia YouTube. Nifanye comedy. Ufanye comedy, ya. Na mimi si... Mimi si mcheshi. Mimi si mcheshi. Mimi ni msanii. Sasa, mimi Kenya wa Kenya napinana ni hizo msamiati, mavazi na mziki. Na mziki. Naona. Kama ni hizo msamiati nataka, mbona asiwe mkweli, tuweke kwa channel yangu. So sasa umesema uko na your own empire. Yeah. Na uko na mzani mmoja sasa hii. Do you think maybe unajeka classical juu sana, maybe unakusaidiwa au kusaidiwa? Mimi sijiweki ile class, sijiweki ile ya juu. Wala low class. Mimi niko katikati nafanya kazi kivyangu. So unaweza bia nini Obinna? Yes, Steve Empire ime kila mtu na jimudu yenyewe. Najimudu yenyewe na mafans wangu. Yeah. So unaweza bia nini Obinna? Sasa unaweza mwambia nini? Akuwe mkweli. Abu muongeleshe. Mimi nitakusikia hapa. Mwambie muongeleshe kwanza. Obinna akuwe mkweli. Kama unataka kusaidia Steve Sipo Boy, sema tu kweli. Sasa tunaenda kushoto na kulia. Pote njia moja. Juzi uliona pale ukisema kuwa umepata deal moja safi pale, unaenda juu ya kusema Mephi Muscular. Umesema pale kwenye Saudi Arabia na kuita pale ukapafiga performance pale. So deal inaendelea aje? Bado unaenda kupiga show ama? Naenda hii mwezi tarehe 21. 21. So tutafanya shughuli before uende hiyo shughuli. Inaweza kuwa nitawaita niki. Shughuli kuhusu nini? Safari yangu ya kwenda Saudi Arabia nitawaambia. Alafu juzi mbona pale umekuwa pale Nakuru umefanya bonge la show pale, watu walifurahia, ulipiga bonge la performance hadi gymnastics. Hey, sikujua unapiga gymnastics Steve. Mimi ama ni kwa fans. Mimi ni wire stima. So leo tunakwenda kwa hapa club la Viva na tunakuwa na manager hapa. Manager, habari yako? Salama kabisa. Leo umeamua kutushtua, juzi umeleta nani? Leo umeamua kuleta Steve. So mbona umeleta Steve? Steve Simple Boy. Ni msanii mmoja hatari sana. Very underrated artist in Kenya. Alafu ukiangalia each and every day ana challenge industry sana. Juu kwanza kitambo umesikia hata ameambia watu wache miadarati. Vijana wache miadarati.
Eh, so ni mjema mpoa, so nilikuwa naona kwa target audience yangu ya hapa La Viva. Yeah. Pia ni poa juu ni wameshinda wakiulizia ni lini ndaleta Simple Boy. Pia wamuone na pia wamsikize. Who is next after Steve Simple Boy? Who's the next big deal? Unajua nikiwaambia hizo clubs zingine watafanya. So chini ya maji mambo yangu ni tunafanyaga chini ya maji. Mnajua tu nitawaita. Yeah. But next week, this coming week, bado we are doing it bigger and better. Yeah. Yes. So Steve, tukidu kwako, tumuna pale aliyekuwa ni mkweo ama ni ex ama ni girlfriend ama ni nani ama ni mpenzi wako pale Pretty Vishy. Amekuwa na maneno pale kwenye mitandao pale. Wewe ni mtu wa mitandao unajua hivyo. Ndio muona amepewa bonge la brand ambassador. Kampuni karibu 7-8 hivi sasa tukiongelelea. Mimi kinasema ya kitambo wacha ipite. Sasa mimi si yule Steve Simba mwenye tulikuwa nafikiria. Sasa ni Steve Simba mwingine. So ni yapi mapya? Huyu Steve Simba unasema kuna mwingine. Yapi mapya unatuwekea kama sisi kama mafans wako? Ni what's next for Steve Simba boy? Yeah, kuna vitu mingi tena nimeandaa. Umeshutusha tutegea pia. Yeah. Apart from msanii mmoja umeshamleta kwa Limelight. Kwa msanii mwingine masanii wengine umetuletea maybe. Hii tutangalia. So tukimalizia malizio za tumwambia wafansi wako nini? Kuna swali? Steve Simba Boy. Naam. Yaani kuna swali hapa hivi. Uliweza kusema saizi unatafuta maokoto, tafuti mtu. Lakini tunaona umekuja show ya madini. Nini pale? So plan yako ni gani? Ukikuja La Viva lazima utoke na mtu La Viva. Unajua mimi ni mtu ambaye nimeokoka. Nimeokoka zaidi. Mambo na ushirati ama mambo na uzini hiyo niliacha. Sasa mwenye atakuja kwangu ni mwenye mbete ni anipende jinsi nilivyo. Sasa anapenda usalibu wangu. So what are the characteristics? Unaangalia nini kwa demo atakuja kwa demo wako sasa hii ama mke wako sasa hii? Mcha Mungu, hard working, akuwa na upendo na heshima. Nyuma si kusema naangalia nyuma. Ndiye mtu yote tu mwenye kuna tabia njema. Nakwambia mefitu utakubali. Yeah. So kimalizia na zabeni wafansi wako mibima kaimbo kamoja, ka kolas kamoja. Kwanza pale waingie pale YouTube support the mind. Tu juzi. Mbona kuna chale mpya? Inaitwa mimi na msanii wangu Machabe. Inaitwa mwake waende pale wa like. Yeah. So tumalize na maneno matatu ya mhege. Wewe acha tu watu bila maneno ya nini? Ya busara. Yeah, tuseme leo. La Viva. Mambo ni unyadi tu. Hii tuambia inamaanisha nini? Ndio tukisema tena unyadi inamaanisha vitu mingi. Unyadi inamaanisha yani ni unyama zaidi. Yeah. Lazima itakuwa mambo ni vulai. Yeah. So fans wako tutacheza colors maybe waache tu nakuguzia tu kidogo. Tunakuomba tutu ili atudadi kidogo tu tukimalizia. Ni nani? Steve Simple Boy na Machabi again. Doma nake. Eni nani? Steve Simple Boy na Machabi again. Doma nake. Au sio, doma nake. Ndio hiyo sasa. Nashukuru sasa msanii. Sawa manager. Sawa, asante. Ndio hiyo tumekwenda Steve. Doma nake. Eni nani? Steve Simple Boy na Machabi again. Doma nake. Eni nani? Steve Simple Boy na Machabi again. Doma nake. Au sio, doma nake. Ndio hiyo sasa. Nashukuru sasa msanii.